Hamjambo? Eh. Habari yenu? Mambo salama sana. Kabisa. Sana. Unajisikiaje? Ai, nasikia tabu tetra na fura na dunga kidogo kidogo. Anadunga mefurai leo. Amefurai. Okura anakuja. Anakuja. Tunakutakia na yeye mema. Amen. Si ndio? Hata wewe tunakutakia amani na mema. Asante. Mungu akubariki. Amen. Na wewe dada? Na wewe uko aje? Niko hapa kwa sababu. Sana. Kuna furaha.